caught in the crossfire. Hello guys, welcome back YouTube my channel. Kwa mara nyingine tena guys, tunakutana kama ilivyo ada katika channel hii ya Maujanja TZ Online. Leo guys, nitaenda kuelekeza ni kwa namna gani utaweza kuposti picha WhatsApp story na ikawa quality ile ile kama ulivyopiga. Hii imekuwa ni tatizo kwa watu wengi sana. Mtu unapiga picha kali, lakini baada kuweka WhatsApp story pale ghafla quality inapungua, au umepiga picha kali unamtumia mtu ghafla inaenda tofauti na kwako jinsi ilivyo. So guys, leo tutaenda kulisave hilo tatizo bila kupoteza muda. So guys, kitu cha kwanza na cha pekee kama ilivyo kawaida, utaingia katika WhatsApp yako. Kuhusu muonekano wa WhatsApp yangu guys, ni vile mimi nimeseti. So hili somo nitakuja kuelezea ni kwa namna gani na wewe utaweza kuseti WhatsApp ikawa hivi ya kijanja. Ukaweza kuona kama hapa juu mtu ameweka status ngapi, wanakuonesha huyu ameweka status ngapi, na mtu akiangalia status zako anakuonesha. So guys, kuhusu muonekano tuachane nao, ila siku nyingine nitakuja kukuelekeza ni vipi utaweza kuseti WhatsApp yako ikawa ya kinyamwezi kama hivi guys. So guys, ukishaingia katika WhatsApp yako guys, utagusa hapa juu kwenye vidochi vitatu hivi hapa. Utagusa WhatsApp yote vitu vipo, vidochi hivi vitatu utagusa. Ukishagusa mara hapo guys, utaingia sehemu hii hapa chini kabisa walipoandika setting. Utagusa. Ukishaingia sehemu walipoandika setting, utashuka moja kwa moja hapa chini hapa wameandika storage and data. Utagusa mahala hapa. Ukishagusa mahala hapa guys, moja kwa moja hapa chini utaona maandika media upload quality. Sasa hapa utakutana na hizi sehemu mbili. Hapa juu umekuandikia photo upload quality, yani unapokuwa unaweka picha status ibaki kuwa na ubora ule ule quality. So guys, wewe utagusa mara hapa. Kuna mawili. Aidha utakuta wamekuandikia data saver. Kinachotakiwa guys, wewe uweke hapa katikati walipoandika best quality, utagusa mahala hapo afu utaminya okay ku save. Utashuka tena hapa chini wamekuandikia video upload quality. Vile vile tena utagusa. Aidha kadude ka kijani utakuta kwenye auto au kwenye data save. Kinachotakiwa wewe kadude ka kijani kakae hapa kwenye best quality. Utagusa hapa then utaminya okay. Yes, hapo tumemaliza. Kinachofuata guys, ukishamaliza kufanya hivyo, tena kinachofuata sasa, utagusa mara hapa penye viduche vitatu, hivi vidochi vitatu upande wako wa kulia, utagusa hapa. Ukishagusa sasa, mimi kutokana natumia FM WhatsApp mode, itaniambia niingie hapa kwenye FM. Kama natumia yo WhatsApp, utagusa yo WhatsApp walipoandika. Kama ni WhatsApp wa kawaida, utagusa sehemu walipoandika WhatsApp. So mimi kwa sana natumia FM WhatsApp, utagusa mara hapa sehemu ya kwanza. Nikishagusa sehemu hapa, nitagusa hapa kwenye universal, nitagusa sehemu hii hapa ya tatu. Ukishagusa hapo guys, utashuka moja kwa moja hapa chini umeandikia setting, utagusa. Ukishagusa uta scroll down moja kwa moja hapa chini sasa. Utakutana umeandikia. Umeandikia hapa send images in full quality. Yaani umeandikia, je, unataka kutuma picha yako kwa mtu au video iende ikiwa katika ubora ule ule? Sasa hapo utachagua sasa. Hapo kama unavyoweza kuona, kuna picha na video. Wamekuandikia unataka utume, kama unatuma kwa mtu ibaki kuwa na quality ile ile isipungue. Kinachotakiwa wewe guys, hapa chini utaona umeandika MB moja, afu naaka mshale kako huku mwishoni kabisa na mwishoni. Sasa inabidi aka mshale ukaweke full, utakaweka hivi full, utakajaza full kabisa. Ukishakajaza hapa pataongezeka, pataonekana pana MB 3. Maana yake video au picha ambayo utakuwa unamtumia mtu itakuwa inaenda ikiwa quality, ikiwa ni nzuri, haina shida yoyote. Ukishafanya hivi guys, mpaka hapo utakuwa ushamaliza zoezi lako, hiyo tatizo utakuwa ushaliondoa. Sasa tunarudi tena katika picha yetu. Picha ambayo ni posti kabla sija set hizi settings zangu ilikuwa ni hii hapa. Kama unaweza kuiona, nikizoom mpaka mwisho haina quality nzuri. Kama unaweza kuona, haina quality nzuri, inaonyesha chenga chenga. Sasa nataka ni post picha hii uone tofauti baada ya kufanya hizo setting umekuaje. So guys, nitaenda kuipost picha yangu tuoneshe na mfano kabisa hapa ili uone. Nitaipost katika status yangu kama hivi. Nikishaipost katika status yangu guys, ngoja tuje kuiangalia picha yetu ya kwanza nilioipost kabla sijaweka hizo setting. Ndio kama hivi, ukizoom kama unaweza kuona inaonesha, inaonesha ni chenga chenga, sio picha ambayo mimi niko nayo kwenye simu yangu. Picha ambayo niko nayo kwenye simu yangu ni quality, lakini baada ya kuweka hapa status imekuwa quality yake ndogo.
hii hapa. Picha ya pili ndio hii hapa nilitoa kupost baada ya kuweka setting. Kama unavyoweza kuona, hii hapa ina quality kabisa, ni kama unavyoweza kuona. Sio kama ya mwanzo, quality yake imesimama iko vile vile. So guys, mpaka hapo utakuwa umenielewa. Mimi sina la ziada guys, tukutane katika video nyingine. Asante kwa kuchagua Maujanja TZ online. Nikukumbushe tu kama ni bado ni mgeni katika channel yetu guys, usisahau kubonyeza alama ya kengele. Gusa alama ulipoandika subscribe ili uwe mwanafamilia, ili uweze kuzipata video kwa wakati na muda sahihi. Kikubwa guys, endelea kuwa mwanafamilia, gusa ile neno lenye subscribe, ugusa alama ya kengele ili uweze kupata video zangu kwa wakati na muda sahihi. Baka hapo sina la ziada guys. Asante kwa kuchukua muda wako kutazama video hii. Bye bye. Till the next time, tukutane katika video nyingine. Ciao.